Mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena. Baada ya muda mfupi kidogo tumekuta tena. Leo ningependa nifundishe kitu kimoja ambacho kimekuwa ni muhimu sana kwenye wakati wa kufanya mixing ya biti. Watu wengi hawazingatii, lakini ni kitu muhimu sana ambacho kinaitwa velocity. Velocity watu wengi wanaweza kaa hawakijui, lakini ni hii hapa, hii hizi velocity, hizi ndo zinaitwa velocity. Hata ukisoma hapa zimeandikwa velocity. Baada ya velocity ni kasi, ama yani tuseme ni mgandamizo, yani ile kasi. Kwa mfano ukiwa unapiga kinanda, ukiwa unagusa kidogo kidogo, ina maana hapo velocity yako inakuwa inacheza labda huku chini, ila ukiwa unapiga kinanda kwa kukandamiza sana zile padi, hizi zinakuwa zinacheza juu. Kwa mfano, tolee mfano wa hapa, ina maana kasi yake ipo juu sana. Yaani kama ukiwa unapiga ile kinanda, padi zake unakuwa unakandamiza faster. Lakini ukiona ina sound hivi, hapa ina maana kinanda chako nakipiga soft. Ukishusha zaidi tena huku chini, utakuwa unasikia sauti inakuwa soft. Afu ukipiga kwa nguvu sana utazisikia. Sasa matumizi ya hizi velocity watu wengi hawafahamu. Matumizi ya hizi velocity kwenye drums, I mean kiki, snare na bass, wanashauri ziwe zinapiga mpaka mwisho, kwa sababu kiki, snare, bass ndo zinakuwa zinatakiwa ziwe zina kasi. Kwa mfano kama snare, kwa tuifungue hii, utaisikia. Ukishusha chini inakosa power. Kwa drums wanashauri uwe unaweka velocity ziwe zinafika mpaka mwisho. Utakuja pia kwenye hats, utazichezea kama unavyochezea. Utakuja kwenye mfano percussion, I mean si drums, hizi vingoma ngoma percussion, nazo utaziweka juu. Kwa mfano kiplay hii drums, utasikia na sound. Ukishusha chini utasikia kuna vitu vina miss, kwa lazima uweke iwe juu kabisa. Ukiplay hivyo hivyo, utakuja utamaliza drums zako. Baada ya hapo, utaingia kwenye vinanda. Kwa sababu velocity ikiwa juu sana kwenye vinanda, kasi ikiwa juu sana, kuna kelele huwa inaacha. Kwa lazima yani ule usofti huwa unatoka, kwa sababu inakuwa ina kasi kubwa sana. Kwa hiyo haiwezi kuwa soft. Kwa hiyo lazima upunguze kidogo. Kuna utofauti wa hivi. Afu na unasikia kabisa kuna usofti upo. Soft kwa sababu
velocities ambazo zinakuwa zina sound chini kwenye baadhi ya instrument ambazo ni kama vinanda. Lakini ukija kwenye upande wa drums, lazima velocity igonge juu kabisa, iwe na kasi. Tunakuja kwenye kitu kingine, bass. Hii ni nani? Ni roaring. Roaring unaweza. Na sound hiyo una mwingine atataka isound huku chini. Kuna mwingine atataka igonge juu kabisa. Sasa hivi kuna unataka kidogo kwa umbali. Baada ya hapo kiki utaiweka kama kawaida, utaweka mpaka juu. Ukiweka chini utasikia inaweka usofti kwenye kiki. Sasa kiki itakiwa iwe na kasi, lazima iwe juu. Utakuja kwenye instrument nyingine hivi kama kawaida. Ya kwanza lazima iwe juu kwa sababu ndo ipo hiki vipo kwenye upande wa drums. Kwa hiyo kwanza iwe juu kutokana na sound mimi ninavyotaka. Ningeweza kuweka hivi yote juu, lakini kuna test naitaka, kwa hiyo inaenda kwa kupotea. Baada ya hapo kuna rolling pia ipo upande wa drums. Lazima itakuwa juu. Ukiweka chini, ukishusha tena chini zaidi, ukishusha tena chini zaidi, hapa drums inatakiwa iwe juu sasa, ili iwe na kasi. Baada hapo kuna rolling ya mwisho kabisa ambayo ni hii hapa. Sasa hii ukisema upunguze velocity ita sound ama sasa, kwa sababu hii kipo kwenye upande wa drums, lazima kisaundi juu kabisa ili kiwe na kasi, velocity yake. Baada ya hapo nadhani tutakuwa tumemaliza sasa. Jinsi hapa unaweza, yani hapa nimecheza tu na balancing na velocity, lakini ukisikia beat unahisi kama imesha mixiwa, kumbe tayari kuna vitu umeshaviweka soft kwa kupitia velocity. Kwa mfano sasa ukisikiliza beat yote ita sound hivi. Plugin yoyote sijaweka zaidi ya kubalance velocity. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo ni muhimu sana vya kuzingatia. Baada ya kubalance gain, ukisha balance gain sauti, kinachofuata lazima ubalance kwanza velocity ili uweze kusoftisha vinanda vyako. Kuna muda mwingine unaweza kukuta kinanda ukiweka velocity ikiwa juu sana kinakuwa na kasi, na maana kinabadilisha na mlio. Kinakuwa baada ya kuwa soft kinakuwa kina sound, kuna kelele kinaacha, lakini ukishusha soft nani zako velocity zako, kuna some soft utazipata kupitia velocity. Unaweza kukuta uweke hata plugin lakini beat ina sound vizuri. Ya, asanteni kwa kunisikiliza. You're welcome tena. Muendelee kufuatilia YouTube account hii.